unasema nini kusibadi wewe? Wewe sema nini? Nimemroga. Wala. Nimeingia kwao nikaingia kwao. Tulia mchu. Na babu yake. Babu yake nimemlamba. Kai kule. Nakwambia bahati bro, bahati. Wacha na bahati. Mimi nakwambia nende mkame, nende mkame hivi. Mimi nimemnyima urefu nikampea sauti nani? Nani nimemkama? Mimi nakwambia nimempika kapo huko ndivi. Hiyo kitu ni niko mganga mimi. Niko mimi kwa bwana Kim Kardashian. Mimi nafunga bao. Wewe unaniambia nini? Wewe sana tufike kwako kifua hivi. Nikatani hiyo kifua nikafunga, nikapiga teke. Bravo. Wako asini wangu. Mdogo niko nashika hivi, nashika hivi, nashika hivi, nashika hivi. Wewe ni Pogba tu. Huko sema Ngolo Kante tena iko. Ngolo alifika head. Jana. Ego lai. Mimi na mtu wewe. Wewe utatokea sasa. Ai, alingeme kwa di. Eh, unaingia sana. Mimi kipiga. Hit it from the back. Unasema nini? Mimi niko napiga. Watu huu ni show kitu. Ruto hata 22. Nampea. Wewe unapea je Ruto? Mimi ndo nampea. Mimi nampea mbele. Mimi nampea. Oh, oh, kabla pe Ruto. Mimi ndo nataka nampea nini bibi ya Kali. Nampea mimi nakwambia. Bouncing baby boy ndo kapiga piga hii matiki. Sasa mimi Ruto nashika hivi. Nampea. Wewe unasema nini? Mimi ndo kwa juu yake. Sasa nakwambia si Ruto. Ruto ndo hivi. Mimi kwa juu yake. Mimi nampea mbele hapo. Watu wote ni show. Wetu tutenga. Wakikataa, wakubali, wakatae. Wakubali na pea Ruto mimi. Energy Radio.